Wazazi wamehimizwa kuzungumza na watoto wao wa shule za upili na msingi kuhusu nidhamu ili wajiepushe na desturi ya kuchoma shule au kufanya migomo. Katibu mwandamizi Wavinya Ndeti amewarai wazazi watafute muda wa kutosha wa kutoa hamasisho kwa watoto wao ili watakaporejea shuleni baada ya likizo fupi wawajibike na kuimarisha nidhamu shuleni. Wavinya pia amewaonya wanafunzi kuwa watachukuliwa hatua za kisheria iwapo watapatikana wakichoma shule. Toto wa jamani, tuache kuchoma mashule. Tuache kuchoma mashule. Tukichoma shule, wazazi ndio wanataabika. Na nawaambia kuna jela za watoto. Sisi hatutaki watoto wetu wafungwe. Utapelekwa ile jela ya watoto wa wadogo, si ndio? Na ukikuwa mkubwa utasukuma kwa ile ya wakuu. Na ukienda huko huko sio kuzuri. Si ndio? Kwa hivyo mimi naomba watoto wetu tuache kuchoma shule. Father, let us pray for our children. Sijui nini imeingia watoto wetu. Na sio watoto, father. Can I tell you, the biggest problem is also the parents. Wazazi ni wao wako na shida pia. Because baba na mama wakikataa kuongea na sauti moja, mtoto ataharibika.